Natetea Kalonzo. Ati kila kitu hii Kenya na Raila Odinga. Ati baba itishe maandamano. Bibi akikonyima kwa nyumba, Raila Odinga. Sikere kiponda, Raila. Kila kitu Raila, Raila, Raila. Mbona sikuja ongei? Raila Odinga, usiongee baba, nyamaza. Nyamaza kabisa. Baba nyamaza. Na tunataka unyamaze. Kitambo ulikuwa na mtu, kitambo mtu alikuwa na anatengeneza saa na naishi Nairobi. Mtu alikuwa anauza njugu na naishi Nairobi. Anachoma maka masufuria. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto. Saa hii ukipatikana ati umefungua duka, unatengeneza saa, unalipa nayo rent, hiyo ni uongo tupu. Ati unatembea na njugu kwa serikali ya Ruto, hiyo ni uongo hakuna. Kitambo unaambia nyumbani ati huyo jamaa anauza njugu kwa Nairobi. Na nani mzee mzuri? Sasa unapata mzuri atengeneza saa kwa vile usemo Ruto. Uwezi pata sahi kwa barabara ati daya mene, daya kunguni, daya mene, daya kunguni. Uwezi? Kama mene ni konja. Serikali William Samoei Ruto kila kitu imepanda. Na bado mnaita jina la Raila Odinga baba. Akuma firinge nyi. Tubomanga. Undiek manganga. Tubomanga. Akuma kili kibudi. Undiek nyoto. Kwat. Wala wetu. Jakom. Baba usiongee. Kila mtu acheze kwa mlango yake. Unyamaza na unyamaza kabisa. Walisema si wewe. Walisema si uchawi. Ni maombi. Kama ulipiga William Samoei Ruto kura, kula maombi yenu. Sisi wenye tulipiga Raila Amolo Odinga, tukule uchawi yetu. Ati kila kitu kipanda Raila, Raila, Raila. Ati atishi maandamano. Na bado mnasema ati Steven asimame. Kalonzo. Mimi asimame kwa nyumba yake kwa meza. Hiyo ni sawa sana. Ati atishi maandamano hata siku mbili. Tuanze kudanganyana. Mtokubwa itaingia mtondoo. Mwenye bwana hiyo ni ndoto. Bwana ninakwambia free. Root ati Steven Kalonzo mzee kwa president wa Kenya. Nitatemni wallahi wallahi bilahi nitambia uchi. Nimekwambia. Kalonzo ni president. Wapi? Pati. Public. Ati sasa Steven Kalonzo mzee ametoa Ruto. Ruto anabeba bag anaenda. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ati Ruto anaenda sokoni. Ati ametolewa na Kalonzo. Hiyo ni ndoto. Hey, ya kuotea mbali. Ndio Steven Kalonzo mchoka. Akuwe president ya hii Kenya. Atangoja. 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 Na atapata. Na hii Kenya, bila Raila Amolo Odinga kwa ballot. Ni Uganda. Ati Raila Odinga yuko kwa ballot. Ati unaenda kupanga line. Hata kuna. Unapiga nani? Kalonzo. Unapigia nani? Kalonzo. Huyo ni nani? Huyu nani? Kalonzo angekuwa unaleta hata rally hapa. Umemaliza niongee? Ongea. Ukipona Kalonzo mtoka ameweka meeting. Machakos. Matu. Machakos. Mwingi. Wote. Kalawa. Bwana serikali ya Kenya. Kenya itaki mtu mwoga. Kenya itaki mtu strong. Kama hiyo mwosu ya kababa 1 hour. Hata sayo subari kuji subari 200. Sikimbi. So, tuwaze kudanganyana. Hakuna kusupport. Hakuna kitu ya kupewa. Hakuna. Kwani anangoja apewe? Hakuna bwana. Anangoja apewe? Hakuna. Anangoja apewe? Nitakupiga ngumi. Mada nyingine. Mada nyingine. Mada nyingine. Mapasta TikTok. Brian Chira alichangiwa pesa. Pasta wote wakaona hao. Mulichanga 8 million. Hata sisi tutaingia. Nimesanga. Kwa simu asubuhi napata pasta mkubwa Kanyare anasema ati tuma flower tap tap, tuma flower tap tap, tuma manigan, tuma lion. Hiyo ni Abdul Yusuf anaongea. Abdul Yusuf, kama wewe ni pasta kaa kwa nisa. Ngoja nyirome kwa Kiswahili inaitwa aje? Nyirome. Ngoja kondoo zako zikuje. Inaitwa manini? Makondo. Tunaona vitu za aibu. Makondoo. Tunaona vitu za aibu. Pasta umetuangusha. Umeangusha watu.
unaingia kwa TikTok. Ati tap tap, tuma gift. Tap tap, tuma gift. Baby. Tap tap, tuma gift. Na ni pasta, mkubwa. Nikimalizia. Nikimalizia. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Hata pia mimi nitakujoin. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Nitakujoin. Nitakuwa Ahmed Arwesi. Kitu ya kwanza, naheshimu watu, naheshimu Christians. Naheshimu kabisa. Naheshimu zaidi. Lakini mimi naweza sema hivi. Kitu imefanya nikatoka Ukristian nikakuwa Muslim. Lakini umeswali saa ngapi? Kuna vitu zingine, for example, mimi sijaiona mtu Muislamu anasika matiti ya bibi ya bibi ya mume wake. Na anafinya, bado ni pastor. So kuna vitu zingine ni vitu za aibu. Na hizi vitu zote zinafanyika Mount Kenya. Pastor Kanyare, mukora Mount Kenya. Nganga, mukora Mount Kenya. Maina, mukora Mount Kenya. Wanjiru. Wanjiru ni mukora Mount Kenya. Makenzi. Makenzi ni wakamu, ni mukama. Makenzi ni mukama bwana. Pastor original Kenya ni moja peke yake. Ezekiel. Pastor original Kenya ni moja peke yake. Wanyuru. Akikwambia bibi yako atazaa. Hata kama una mimba, atazaa kezu. Ni Pastor Ezekiel peke yake. Ezekiel akura nyota. Lakini sahi, watu waendi kanisa. Juu vitu za hivu, hindi wanaona kwa kanisa. Unapote mtu amevaa skati inafika hapa. Na pasta anashika yeye mpaka paja. Unapote pasta anaomba. Nipee macho nione, nipee macho. Na anaangalia. Ati nipee macho. Anatoa watu yake ati msiangalie. Na yeye macho yake iko tu hapo. Kwanza anaangalia kabisa, ana daradara. Mpaka tukiongea ati mnasema tunaongea mambo ya dini. Kumbafu nyinyi. Ati Kristo. Hata mimi nita watu kuja ongea kitu nilikuwa nataka kuongea.